Francis, na hava langi na nano, manyo nune kitu mzuri ukiona kitu mzuri. Lazima furahi ku. Kweli? Niko na habari njema. Kwangu hapa, mukana wa Sandonini. Kanyoli lo mundu Kenya kumubeja. Hei. Kutoko wapi tena? Acha niwaambie. Kijana mwana wa sekambo ulile. Bwana yake mwenye amepata. Kijana wenye kucha Mungu munu. Kijana mkwe wangu. Musani wachi. Hei. Mlomangasa. Kambo leali akola mukampuni ye kamauwa. Nono hoje kasi na Francis. Endelea baba ta. Ndawe endelea mzao. Sisi ndio zile mu abundu. Ni vizuri usobona wewe ngene ta. Unatafuta marafiki zako ni wicho babo olera ko. Sikira hii uzuri ikikuja, sendia sengene ta? Ni mzuri. Na mwe? Haki hapo. Umwana na munna ohasa alata. Olivengoko sawa. Nani ni mbona niko, siwezi kupa habari ni mzuri, na siwezi kuficha mimi peke yangu. Alafu baadaye mwiche mbole, no mzahuri ino bae kwa menyanga sana nobula hii mzee mzuri, tunakaa pamoja, kitu yetu kama iko kidogo tunakula, umu anaru rachile. Wake budi yangaza kama toka kecha Mungu mno, kema Mungu mno, mara murebe muliwasi. Kabele kari ya, nono mwano yoyo, kanyola menende kijana, Jana kola mukambu niye kama uwa. Mambu lile ule. Nakuna kusikia? Anafanya kazi kwa kampuni ya mawa. Ne, niye ba menyile. Hei. Njuji gorofa jinga. Yani wanaishi kwao ama ni kwa... Kwa kio minumba ya. Uye, mana sema hakuna kurent. Ai. Ame anayake. Kungaki. Familia yawe ndare imenya kungaki. Hao ndio naishi huko juu huko. Lakini niye kijana wewe nende bamenya karkar. Katikati. Nona hapa chini hapa wamerentia watu sasa hapa chini. Wanalipa hapa chini lakini nivo ya pili na ya tatu. Nono aliko kecha Mungu mno. Ako anakuja kwa hii boma. So nimekuja niwaite kuje sijasema ati tutachanga ama tufanye nini hiyo vitu yote mwana yoko kharera bindu na tunakuja tunakaa tunavunja kama watu wa majirani na mazi na Francis sasa sasa hata toa kitu kidogo tusaidie wageni wakule sawa sikiliza uone wewe unafikiria hiyo ni kitu ya kuchanga mtu wako na nyumba gorofa huko juu paka chini hapa chini iko mahali wanapaka magari yao unachanga nini hapo Francis Olivengo ya amefaulu ndio tumesikia Olivengo amefaulu lakini kweli nani Olivengo wewe ni mzee mjasiri sana nikiona umri wako uwezi ungeona kwanza ukweli kabisa usifurahie kitu kabla wewe hujaiona unajuaje
mimi kama ni mimi ningefanya kwanza upendezi. Ama kwanza mtu angeenda ajue kweli kweli. Unajua watoto wa siku hizi wasichana hawa. Watoto wetu nani wewe jana hebu sikia. Watoto wasichana unajua. Mtoto anaweza enda town hata anapata tu mtu yote. Na unajua vijana wa siku hizi ni wajanja. Hata anaweza kuomba suti. Na kumbe mtu anafanya kwa choko. Subiri tu aje nikuambie. Wewe usikue na haraka. Usidharau yangu ndugu yangu. Tumekaa muda mrefu. Na tumekuwa umri tumefika hii. Mtu anaweza enda kuomba koti. Anakupata na mtoto, anadanganya mtoto anafanya kazi. Na mtoto anakubali. Na kweli kama ni kweli, wewe umeshaona mtoto ameona hiyo gorofa? Mtoto yangu, unisaidie. Si yako huko. Huyu mtoto wangu anao sandoni na yeye mbonanga wewe. Haya. Ako huko, ndio unaona ameleta habari ameambia babake. Jirani, acha niambie tu huyu mzee. Ah. Wewe naye. Watu, wewe usifurahie kwanza. Paka huyu mtoto akuje hapa. Umuone mwenyewe. Unajua hata ngoja nani? Mimi nakwambianga wewe, mimi nakuelezea. Unaona Francis zikaa kubolele. Ngoja si nikate wacha nikwambie baba. Unaliza, acha amalize. Hebu maliza. Wewe kwanza ungechunguza, unaambia mchana kwila kuambia ukweli. Pengine huyu mtu hata hana lake. Na nani kubolela mimi sijachunguza. Mtu amekwambia kwa mimi sijachunguza. Kwa sababu kuna maongee yako nani? Francis. Walubengo. Wacha nikukate. Wewe Francis. Mambo yako umetoa wapi? Wewe Francis. Wewe tangu kitambo ile kitu yote sine nyakukola sinzira imungu mno. Wewe unakuja kupinga. Wewe unakuja kupinga. Si unaona sasa? Hata mambo mengi mimi ndio unaona hata saa nyingine vindu vile ine bicha mimi najaribu tu kupita kando kama hiyo nyingine. Silipita kando nikakuacha. Kwa sababu wewe unje nyirangata. Nono ulikuwa unataka niende niite nani kama marafiki si kama nyinyi. Na mimi wacha nikuambie hata kuna msemo wazee walinena zamani. Umesikia? Uwezi kuchonga miti kabla hujaona nyama. Kwani utachonga namna gani kama hujaona? Ani, lazima uone. Uwezi kukata miti ng'ombe inachinjwa huko. Ujui hiyo nyama ni safi ama iko namna gani? Lakini si ni vizuri kujitayarisha. Naona kaya kure. Sasa wageni wakikuja ghafla hivyo na unajua ni watu wa nguvu wakikuja kama sijajipanga. Makorabarie. Ndiyo. Ese ndike kubola nandi Francis. Ewele kanangu ni mwako wako wako kabe. Umesikia. Mimi kama ni... Lekerisho Francis. Yes, umesikia. Mimi se kula angirana na kukubole nandi. Kuna maneno mazuri hapa. Se kula angirana na wicho upinge. Na mworele maoni kuhuru ndia nano ta. Francis. Eze nenya usitaki weke mpaka uanze kuharibu mpango yangu. Wewe unge... Unaona ulibengu. Francis ungetulia. Ngoja kwanza. Francis ungetulia, hata huenda hata kesho hii huyu msichana ama kijana wetu amekuja, si ndio? Ungekula kweta naye kitu kidogo. Sasa unaanza kupinga maneno mapema sasa. Stuka hapo watatu. Stuka hapo watatu. Ah, wewe utakuja kuniambia. Na utakuja kunitafuta kweli nimesema ukweli. Kama unaanza kuleta kisirani na kutaka kuteta kuleta laana, kumba kwa kwa mwana wase hata roche. Atukaenda. Nana juu mambo yako hakaku kurera simbi hii uchawi yako bado uko nayo. Wenda. Wewe enda sasa cha. Haita pita juma. Wewe enda. Mimi hata sikutaki kuona tena siku hii. Haya. Una hii mtu hii. We, Olivengo. Mimi nashangaa na hii mtu alizali. Sendre murere. Mtu hako namna gani huyu? Wewe wachana. Olivengo. Hata umefanya mzuri kufukuza. Hii mtu kasi yake ni kupiga pinga, unajua ana wivu huyu mtu. Bas, hiyo ndio wivu. Francis yeye ni kwa sababu hakuna siku ngalize kemulangira bindu kumkana hata asitaki hata mchango. Ndikaemre. Hakuna chenzi na mnagani. Angekuja tu akaya hapa, atakula, atakunywa na hata ungempea kitu. Wewe, hata wewe unaona kwake kwela maifa ule hata kitu kidogo. Siku gani? Kwa watoto wako hao wote. Unaona hata watoto wako ndio wanashona viatu, nikufagia tu huko. Nini kwa maboma za watu anafanyanga kazi gani? Na si kwanza ule kijana yake ule mwenye si kuna mmoja mwenye alikuwa amepigwa wakati wa maneno ya pigio. Huyo. Yes, ni yeye. Na hiyo ndio laana yeye analeta. Ndio unaona tabia yake kupiga pigio. Wewe acha mimi nikwambie. FFC tutafanya hiyo maneno hata siku hiyo hawezi onja kitu. Si, magari itasimama. Wewe magari wacha. Hata hawezi karibia. Mimi nimekuunga mkono kabisa. Wewe kutengeneza hii mpango hii. Mimi nashangaa. Si bala mimi nienda wapi? Francis nani Walubengo? Siku hiyo Francis ndiye atajua kwamba kweli Walubengo wewe ndio kusema wewe ni nani? Ndiye atajua. Wewe acha. Hata wacha mpie niende nijipange. Wewe tulia kwanza kidogo. Lakini usisahau. Mimi sasa sikusahau. Kama majirani usisahau. Walubengo. Wewe tulia. Watu wanaongeaga namna hii.
Na Franzi anakuja naletea vitu ya furitu na hata mimi yo mtu kama yeye hata ngoro hana babu Mungu aliumba yeye namna gani? Mtu namuita ukuje kwa ile kitu ambaye wewe mwenyewe unajua. Musahu. Na unakuja hapa na uchawi yako. Yaani ni nini? Sina sivi wayo kirasa wengine huveras. Ni sahali nani ino? Nani? Ni Franzi si? Ahorizarie. Je, ngorura naze kubona ndi tutakuwa na mkutano ya hiyo maneno? Eh. Hey. Nuna langa Francis. Nende kijana wewe beke. Si ni Francis wewe wewe. Aza bobona kaya kubole. Nimekuja hapa na habe kesi ya sababu kwa kosi na hapa bole range kali. Ne Francis kaacha kali, ali unajuaje? Ali unajuaje kama huyo kijana ako na nini na mali vile msichana anasema? Ati unajuaje unaweza kuchonga nyama bila kuona miji kuchonga miti bila kuona nyama? Amezunguza vitu mingi na manatu you know pamura mana mwezi. Mali we Francis wa mmanyileta. Francis ni hakote hewe ha mali yako. Burosi. Mara ne chiraya na wabone umuhana we kateha wa. Kakwala muhumundu oso na biraru. Hasore ya handi wapile huwe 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 pikipiki. Ndi hata nani mkijano inyo ama kumbole? Ndiyo wivu. Wata watakingi watu uzuri. Eze mwa kwa kaa Franzi kaa kaila kusura yani, lako. Yani, mtoto yeti ye anazaje kukidana. Iba hati hii enyima. Homo anakile mtoto tusitu wenye tume, tunajua tabia ya mtoto wetu. Akaicha kuku, anakuja kutudanganya aje. Maro mwa anu mwene kechi. Achunge ya kwake huko, achunge kwa kama inyoto ni arbi. Mwana kamonario, sawa mwa nene kuchune. Aha, holaro, sikila mba. Wake hakuna mwenye amewahi kuvaa hako nywele kama hiyo. Ha, masikini hafualanga lichuni. Kafualira wa? Niye Francis, vili anavya Francis. Naona uwa wivu. Ata akasua lakana anuluwita. Mister, ata siku yeyo. Ata kionekana tu ati anakuja. Ata supu peke yake. Ata harufu unazuu. Tunazui ata harufu isifike. Ata harufu isifike mfikie. Na, pengine. Anazafanya hivyo akatupa pa dawa. Ngari mkwalamu, tafuta hata kifagio. Vlasi yewe, ya msaba hata mnia, vili ile yende kabisa. Mara kama wazomu anasa karoba huicha vulai. Ati ya Mungu abaha havoni. Nio manio kama yendi atabeba. Mbwa kwa ke Franzi yubeba. Ya nyongezi. Ndiyo. Wase umefanya mzuri sana kukuja mapema. Lazima. Hapo mimi nakupendea. Mimi siwezi kuchelewa. Siwezi kuchelewa kabisa. No. Mahayo Antonina, eh? Na akanyola rusimu, kijana sari hata haita, wakati wowote anaweza fika. Kila kitu, najua, bintu nibyo, bintu sebi mungu bia kutosha. Kumuchele muka anase kwa akulire budget kwa mara, iko. Chikilo sasinze chiri mungu mo, wacha kila kutega na mwosi. Nare roka mi. Bas, ne nyama. Nyama hae. Barere chichosi sabacho cheche. Ngehenje musha mngerewe horesi e harangi. Bas. Nenono ku iyo kuku. Etwa iyo muye ya kijana. Oyeyo ukito usitoe chochote ndani. Turusia mosa kidogo. Wanatoa matu kidogo. Nomanye bandu bana watu wakukaa huko wale watu wa kuwa. Unaona hiyo wanatoanga matumbo alafu wanaweka mafuta ndani wanafunika hizo. Bas. Alafu na kadi ile ile peke yake na shingo. Ah mimi nakuna kujua. Nono kwenye pilau hiyo mwana yona ajako amanyali. Ah nende bandu poke chile na iwe tu moja moja. Aha hawezi asisahau. Asisahau ngoma tena. Wakikuna tu hiyo pilau. Ai. Ngere kubole. Na mimi najua pilau inakuanga mtu sana. Ko kidogo ni hivi. Vikutano vya baba mama nini na nini. Kwa leo. Kimekanda. Runose ni nyako mundu ananota. Sileta hapa. Paka omkin. Baba kuna wenye wanakuja na nia mbaya. Wenye wako na wivu. Si ni nyako mundu ananota. Simamisha huko. Ne bamalire ku omkoni na achire. Waende huko. Umukeni na arure na achire viramire uichoba yeje bali bura wazitangulia kule ni najua wasisahau chapati mariko chapati bareki mifuko kitaru basi wewe kumanyire nono kororu wewe enda anza kufanya enye fanya bidii alafu nyama wacho umechemsha mzuri tena kwa sababu inaweza kuja kwa nini najua wewe chapati Nyongesi. Kijana yangu nipike mbaya. Ihara nyongesi. Hata. Sasa, mimi naona umepanga mzuri. Bwana, hiyo. Hiyo ugeni lazima iende mzuri.
Hata mimi nimefurahi sana. Wacha sasa yule kijana akuje. Ndio nione hata maneno ya Francis mbombombombombombo. Achana Francis. Anakumbwa unajua kujipanga hivi? Ai mimi nimekuheshimu sana. Nitakosaje huyu huyu pangu mwana wasio mwenye mwenye. Hata kijana wako akikuja tu akikula hicho kile nyume panga, atafurahi. Atakuja. Atakuja aseme kweli wazazi wangu wako. Eh? Lakini hata sisi pia unajua lazima utafanya mpango tukae kando tukule mzuri. Sasa utakosaje? Utakosaje? Mama mimi anajua tu namba natema wewe na mimi namna gani.